Nilizaliwa kwa hii hospitali 1966 na mambo haya nimeona kwa runinga yamenipatia uchungu sana, ndio kwa maana tumeona kwamba tuje kuona hali iko namna gani ya kina mama, sababu hii taifa inadhamini wa mama sana. Kwa hivyo nafurahi sana hata unataka kutuelekeza. Yes. You know what sort of torture the woman has gone through. So to be detained and to be refused entry in a hospital after having gone through the torture of labor is a very unfortunate thing. And we just want to find out what happened and what can be done about it. Tunataka kujua kweli tu ni nini litendeka ili tuone vile tunaweza saidiana kwa sababu ya wamama wa mama wetu hapa Kenya. I think about that, there is a release, press release has been released right now by Dr. Baru, and I know everybody has seen it, and even I have a copy I can even